Hola, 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 mambo vipi, mambo vipi. Basi kama ukoje subscribe kwa hii channel please, tafadhali subscribe, subscribe na kupatia dakika moja, mbili, tatu, nne, tano. Basi kuna washikaji zetu, kuna washikaji fulani hivyo kwa watu wa Moshi. Unasikia wanapiga sana TikTok na ni wacheshi wazuri sana. Juzi wako na wasichana, basi kwa tuwakumbushe tu wasichana. Kwanza kwa wale waliokuwa wameweka watu wametuweka pending, unajua kuna msichana umemtongoza akwambia inawezekana siku akakuzima. Kuzima. Kwa kwanza mwingine siku nyingine umemfuata shuleni akakwambia wewe si type yangu. Ndio. Sasa hiyo kwa una hela. Mwingine ukamfuata akakwambia oh kwenu sisi hizi. Hamna tachoo. Mwingine ukamfuata akamwambia kwenu hamna akakwambia kwenu hamna hata umeme. Ndio. Akakupa hamna nyumba ya matofali. Valentine aje sasa Valentine ya mwaka 2022. 22. Tunawaambia sasa hao tuwaambia. Mimi binafsi nitasema sasa. Kwanza lini? Mimi leo siku gani leo? Leo tarehe 9. Leo tarehe 9. Inshallah kuanzia tarehe 12 simiko. Sipatikani online wala sipatikani kawaida. Na sitaki kupigiwa. Sasa ndio ile tu. Na sisomi email. Naangalia tu email zako. Mimi nahisi itakuwa mzuri sana kwa wale watu ambao hawajaoa. Kama hujaoa, zima simu. Yaani kikubwa zima. Hakuna faida ya kuwasha simu na hujaoa. Na hujaoa. Hii Valentine ni walio. Kisha nyinyi ambao hamjaoa bado sumbuaneni. Hatutaki kusumbuana na mtu. Nyinyi wadada, wale wadada sasa ndio watu wani. Na wenyewe waonyeshe upendo wao kwa wao. Wakaenda wajinulie maua mwenyewe. Jinulie maua ya red mwenyewe. Jipeleke date mwenyewe. Angalau sasa akae aende aseme hii Valentine ya kwanza nimejitoa out ya kwanza nimejitoa mwenyewe. Ajue umuhimu wetu sio unajua umuhimu wetu. Yaani na mwenyewe sasa unajua sasa hivi unajua jamaa huwa wanateseka. Mimi nakumbuka nikiwa Tanzania demo shaniacha akaniambia wewe kwenu hata hamna nani hamna hata geti hamna hata nyumba ya matofali. Maana aliona aliona future akaona tutateseka hapo vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu nani kakaangu? Mwenyezi Mungu nani? Mungu anayopanga. Mungu alali. Mungu mina akija siku moja kaona hii video namwambia Mungu alali. Mungu alali. Valentine tumesha celebrate Valentine mingi sana mimi na mke wangu. Ndio. Nyingi sana na mke wangu anafurahia. Sasa hata mwenyewe akiona watoto pale anafurahia. Sasa na yule aliyokataa sasa anafurahia pia. Mwenyezi mimi namwambia Mwenyezi Mungu shukrani sana. Yaani kwa mpaka nilipofikia. Ni Mwenyezi Mungu rafiki yangu. Na hii Valentine kwa wale ambao mjaoa, mimi kama kwa Arusha au kwa Dar au kwa wapi Tanzania au kwa Kenya au kwa wapi, kwa mawazo yangu kama hujaoa. Siko Valentine. Fanya ile kitu kama inavyofanyika. Zima simu. Usipatikane voda Airtel wala Tigo. Safaricom. Telecom. Zima simu. Aseme wanaume wote maumbwa kama wanavyosemaga. Hawafai. Hawafai. Hata tusifai kwa siku hiyo. Hiyo siku hiyo zimeni. Hata tusifai. Mimi binafsi nishadhamiria na inajulikana nitazima simu. Data iko off. Simu ya kawaida sipati. Tarehe 12. Kuanzia 12. 13. 14. Sasa Valentine wa siku 15 hiyo. Unazima unawasha. Nawasha simu. Na katika kuwasha nitakuwa nazungumza na watu wa kazini tu. 16 ndio naanza kupokea simu za kawaida. Sasa ambaye kidogo alikuwa na miadi na mimi ya kukutana. Au sijui kama kidogo anakitaka. Mimi ndo nianze labda kupeleka salamu za pole. Kwa hiyo kwa wale ambao mje subscribe mimi sababu unajua msipo subscribe na msipo tap your bell tukiwa tunaleta video kama hizi hapa Arusha Online Radio au Zablon Loy hamtakuwa mnazipata, lakini na mta enjoy tufurahie maisha na mnavyotusaidia sisi kusubscribe ndio mnavyo impact life, mnavyoweza kuwezesha watu wengine. Siku moja tuweze kumweka hata kama miladi ayo wakaya hapa chini na tusikie story yake au tulete yote kina Dora Planet Dora kina kwa tunatamani kina Bongo 5 watu wengi si ndio vitu vingi tuna ndoto zinaanza na wewe kusubscribe like na share si ndio na msisahau kumfuata Kinaro na share ndio unayotumia YouTube Kinaro Kinaro ukiandika
Tabidi ni ku, niweke link yako kwa video kwa moja video. Ili kila mtu akija anaenda kwa link anakupata straight. Cha kwanza kabla hujaja kwa Kingnaro subscribe hii hapa kwanza. Eh zapo. Tukiona sasa hii inaenda vizuri tutaja kwa Kingnaro. Si ndio? Itapendeza. Huo ndio undogo. Kama una 10,000 na mwingine 10,000 mpatie mwenzako 20,000 then akianzisha biashara mambo yaende, si ndio? Sasa wewe cha kufanya drop comment yako hapo chini. Tuambie kitu gani tufanye na kitu gani tuboreshe zaidi. Tapendeza hiyo. Sawa sawa. Na ubarikiwe sana na uwe na siku njema. Kumbuka subscribe, like, share and comment. Wasichana, kumbukeni watu watazima simu. Msiseme atakuambia. Watazima simu. Valentine ni yenu, jipendeni. Shukrani. Hey.